Katika safari takae faidi ni hii. Yaani ni kitu tofauti kabisa katika sijawaiona. Jackson or Robert, do the birds always come back to these same areas? No. Oh, okay. They just I think understand. So they've already taken go that also. Yeah. Yeah, you know, some birds return to the same area year after year. So all what remains is just me. No, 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 you tumbo. No, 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 Sasa sasa natakiwa useme hapana imetosha. Unasema imetosha bwana sasa hivi tutunze hawa wakubwa. Sasa sivyo imetosha hawa. Hamna hata mmoja ameolewa. Bado wadogo. Bado wadogo.